baba kuhusu kufanya kazi pamoja. Na tukapaka kwamba tujaribu kumaliza haya majadiliano kabla ya safari ya Bungoma. Tumeongea kwamba mimi nilikuja Kimilili nikitangaza kwamba ninatafuta mbinu za kuania urais wa Kenya. Niniba nuli lanu nalo lendi nenyambugo kudinyoku kingilile omundu wala kubukula buwa mita. I have to come back to the people of Kimilili and seek their permission. Mwambulile mulai. No, like a kituyi na kituyi na omanyi na uloko decent. Sebakuti lakono kusye sebungu yota. Ochakala. Oli conditions ichilio. Na mimi nimemweleza mheshimiwa baba kwamba tukitembea kwetu nyumbani nitaeleza watu kwetu kwamba it is good for me to aspire to be president of Kenya, but it is important that a certain person be stopped from ever coming close to being president. Ndiye maana kwamba analalama na ukingira mundu fulani ala kubukula bwa mita kulirengu nye bandu batranzoya lubala kuti byakimukunata kulirengu nye batambi bose. Mwambulile. Sasa mimi nitasema tu jambo moja la mwisho kwamba tumeongea na mheshimiwa Raila. Akaniuliza tafadhali ningependa kuanzia leo tuende na wewe Kenya mzima. Nesina mbora didine desensi babandu basi waima chikurenge. Ndinendo msiku kegirire kwa masukoi. Kama watu wa nyumbani watajitahidi kuonyesha kwamba jirani havamii boma kama tumetoka nje, mimi nitajitolea kwa kampeni ya kitaifa. Lakini kama mtadidimia, rojali yenu mchesa kone uone wezuri oriali yoka lukengu. Kama mtakuwa tayari kutusaidia, tutakuwa tumepata kibali kujihusisha na kampeni ya kitaifa. Hususana.